السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، tumekwisha kueleza masharti miongoni mwa masharti ya kuingia katika ibada ya Hajj, na tumesema masharti ni manne. Sharti ya kwanza ni al-Islam, sharti ya pili ni al-Hurriya, na sharti ya tatu ni at-Taklif, na sharti ya nne ni al-Istita'a. Uislamu, mtu awe mngwana, si mtumwa, na wote sasa ni wangwana, na vile vile at-Taklif, awe amekalifishwa na sheria. Tumeeleza bikuli ikhtisar kuwa umri za mtu mwanamume au mwanamke ni kama tulivyoeleza katika kipindi kilichotangulia. Hivyo basi, je, mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri ya kubaligh, au mtu ambaye kwamba akili zake punguani zaingia zikitoka, ama akili zake hazimo kabisa, kuna wale akili za kwenda zikirudi, wengine akili zao zimekwenda kabisa, hawamo kabisa, je, hawa hawafai kufanya ibada ya Hajj? Ni kuwa ibada ya Hajj sio wajibu juu yao, sio wajibu juu yao, okay. Na hata kama watafanya Hajj, tutakuja kueleza hapa, wafanyiwe kwa kuwa yani yule alokuwa pamoja na yeye katika walii wake, ama walii wa mtoto au walio mwenda wazimu, lao mtoto atakapobalighi, ile itahesabiwa kama sunna kwake, kwa sababu ilikuwa si wajibu. Ni kama swala, mtoto ambaye hajafikisha miaka 15 hajabalighi katika zile dalili tulizozieleza, anaposwali kwake ni sunna, kwake ni sunna, itakuwa ni lazima na faradhi atakapofika katika umri ule wa ambao tumeueleza wa kubalighi. Kwa hivyo lau atakuwa ni mtoto ambaye hajafikisha umri na ni mwenda wazimu, itaswihi umra yao mwenda wazimu na huyu mtoto mdogo, in ahrama biidhni alwali, ikiwa watahirimia waingie katika ibada ya haji ama umra kwa ruhusa ya yule msimamizi wao, au ahrama anhuma alwali au maadhunun lahu au maadhunuhu, au yule wali awatilie nia kuingia katika ibada. Maana mtoto mdogo anaweza kuwa ni mtoto mdogo ghairu mumayyiz, hajabalighi, na pia ile sinu tamyiz hajafika, yani hajielewi yule mtoto. Ni mtoto mdogo miaka miwili mfano, unaweza kumtilia nia yule mtoto wako kulingana na sheria ilivyo. Wayasihani min ghairi almumayyiz idha ahrama anhu alwali, na vile vile inasihi kwa yule ambaye kwamba hajafika mwaka wa tamyizi kama tulivyotangulia, ikiwa yule msimamizi wake atamtilia nia. Wale wawili ambao wamefika umri wa kuwa tamyizi, mwenda wazimu ambaye ashamaliza umri wa tamyizi na mtoto mdogo ambaye amemaliza umri wa kuwa tamyizi, wanaweza kujitilia nia wao ikiwa tapewa ruhusa, au yule wali wao kuatilia nia, au chini ya umri huo wao hawezi kujitilia nia kwa sababu hawajui chochote, atawatilia nia yule wali wao. Walwali, yule wali tunemtegemea hapa na tunempendelea hapa, huwa waliul mal, ni wali wa mali. Wa huwa alab, ni baba. Aljad, ni babu. Awil wasi, ama yule alousiwa. Thumma alqadhi, kisha qadhi. Awil qayyim, au maadhunu alwali, au yule alopewa ruhusa ya wilaya. Wayasihu an yahrima alwali anhu, na vile vile inafaa kuhirimia ama kutiania yule wali kwa niaba ya hawa tuliowataja, ambaye ni mwenda wa azimu na yule mtoto ambaye kwamba hajafika umri wa kubalighi, anaweza kuatilia nia sawaan kana alwali muhriman, sawa sawa yule mwenyewe anafanya ibada ya haji, au halalan au ghaiban, au hata kamwe hayuko kamwe pale, anaweza kuatilia nia. Sawa yuko pamoja nao katika ibada ya haji, au pengine hata hayuko kamwe pamoja nao katika ibada ya haji. Wadhalika bi annahu yaqul, na nia yake utasema hivi, nawaitu al-ihrama an fulanin au fulana, mimi natia nia ya kuingia katika ibada ya haji
kumtilia fulani mwanamume au fulani mwanamke au ja'altahu muhriman wa dhalika ba'da tajridihi min al-muhit wa yalbisuhu thiyab al-ihram wa yuwaddi'uhu wa yuwaddihu wa yusalli an ghayri al-mumayyiz rak'atay al-ihram wa tawaf istihbaban. Haya yote ni katika mambo ya sunna na yatakuja kwa mapana katika zile darasa zingine. Unaweza kumfanyia hivyo ukamtawadhisha kama ni yule mwenda wazimu na ukamswalisha, unaona, istihbaban kwa kuwa ni sunna, wa hakadha katika tawafu na mengineyo yote ambayo yanafaa kuja katika ibada hii. Kwa hivyo at-taklif mukallaf ni jambo ambalo kwamba linamlazimu mtu. Tumegusa kidogo katika vipindi vilivyotangulia, lakini pia tutaeleza katika kwa upana zaidi katika suala linalofungamana na taklif bidnillah. Vile vile al-istitaa nayo ndio nia ya nne na ya mwisho. Al-istitaa ni uwezo. Nakumbuka hadithi na aya, liman istataa ilayhi sabila. Kwa yule ambaye kwamba ana uwezo wa kulifanya hilo, anaweza kwenda katika safari na kadha wa kadha. Hii istitaa ama uwezo unaozungumzwa katika sheria ya kutekeleza ibada ya haji ni istitaa gani? Wanaeleza wanawazuoni, istitaa iko sampuli mbili. Kuna al-istitaa mubashara, ya moja kwa moja, huu ni uwezo unatoka kwangu moja kwa moja, na kuna vile vile istitaa ghairu al-mubashara, na vile vile kuna istitaa ambayo si ya moja kwa moja. Pengine tuangalie ya moja kwa moja iko vipi. Istitaa ya moja kwa moja, kwanza, wa waqtuha min khuruji ahli baldihi ila audihi faman istamarra mustati'an fi hadha alwaqti faqad wajaba alayhi alhajj. Yoyote ambaye anaweza kufika katika ibada ya hajj katika zile ashhurul ma'lumat, imma katika Shawwal ila mpaka tarehe kabla ya tarehe 10 ya dhilhijja, na taban kabla tarehe 9 ya dhilhijja, naam, manake alhajj arafa. Ikiwa mtu amekosa kusimama katika ibada ya haji ya Arafa, atakuwa na matata, ibada yake haijakamilika. Kwa hivyo lazima katika arkan ambapo haisihi ila kutimiza hilo jambo, na hili linapatikana katika siku ya 9 ya mutasamin dhilhijja. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anaweza uwezo wa ule muda upo katika, yani katika huo muda tulioeleza wa ashhurul ma'lumat, basi itampasa. Fa in faqada al-istita'a fi juz'in min hadha al-waqt, ikiwa atashindwa ama hatoweza kupata istita'a, uwezo katika hiyo sehemu ya ashhurul ma'lumat, hatoweza kwenda katika ibada ya haji. Nipige mfano Ramadhani kabla ya Muharram, ala sabil mithal, nilikuwa na uwezo, yani mali yangu imenitosheleza mimi kuingia katika ibada ya haji. Tamam. Nimetumia mali mpaka Shawwal, siku ya Eid imefika, sina uwezo tena. Kwa hivyo maana nimeingiliwa na miezi ya ibada ya haji, na mimi ni ghairu mustati', sina uwezo. Kwa hivyo la tajibu alayya al-hajj. Qad tajibu alayya al-umra, inawezekana mimi nilipasisha kufanya umra. Na hapa tutakuja kuangalia wakati wa haji na wakati wa umra. Wakati wa haji tumeeleza ni ashhurul ma'lumat, ni Shawwal, Dhulqa'dah na baadhi ya masiku katika Dhulhijja. Ama al-umra ni jami'u sana, ni mwaka mzima. Siku yote wewe utataka kwenda kufanya umra, unaweza kufanya umra. Kwa mimi nimeingia katika hizi ashhur al-ma'lumat, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya ibada ya haji, sitolazimishwa au hasitolazimika kufanya ibada ya haji. Fa in faqada al-istita'a fi juz'in min hadha al-waqt fala yajibu alayhi al-hajj wala ibrata bil-istita'a qabla hadha al-waqt aw ba'dahu, wala hakutozingatiwa nimekuwa na uwezo baada ya ibada ya haji. Mfano tena, haji imemalizika, ile siku ya Eid kubwa ya kuchinja, nimekuwa na uwezo, la ibrata la, hakutozingatiwa na sheria, bado atajulikana hana istitaa. Kwa hivyo istitaa yenyewe ipatikane katika zile ashhur al-mahlumat, zile siku zinazojulikana, al-hajju ashhur ma'lumat, ndio hivyo ifiki katika zile masiku ambazo kwamba tulizozieleza. Naam. Na shurutu al-istitaa al-mubashara
masharti ya uwezo ambao ni mubashara kama tulivyoeleza ni masharti nane. Ni masharti nane. Na wakati huo utoniruhusu kuzieleza zote, sharti ya kwanza ni amnu tariq. Istitaa ya kwanza ni amnu tariq. Barabara wewe unaochukua kutembea nayo kwenda katika ibada ya Hajj ni barabara amani. Ni barabara yenye salama. Njia utakazozipitia ziwe zina saa, ziko saa. Lakini kikakujilia mawazo tu mimi naweza kujiingiza katika halak, nikavamiwa, nikaibiwa, nikafanywa kadha wa kadha, la tajibu alia, na zingine saba zilizobakia tutazieleza katika kipindi kinachofuatia. Innahu waliyudhalikul qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.